LTN. Your trending mission. Kindly weuru nyanyasa nyithi ji kamano, mostly to ladies. Ok dich gi pesa like udwaro ni maybe uneno ni ubeyo kata pesa. No, ok ji te madwaro gino. Kila ng'ato biro mondo many pesa Nairobi ka, by the way, but ok wabiro mondo mi wanind kodu kwasenindo kodu kok wayud pesa. Ma is the second time wayude wach ni kendo. Koro mae to okang'eyo Nyakaramogi gima ji dhi wacho, lakini mae to koro rach abu. Mae to koro rach. Kuna msanii fulani tulitoa naye video. Ilikuwa sawa tu. Lakini baada ya kutoa hiyo video hatukumalizana vile tulikuwa tumeelewana. Okay. Ni huyo Abu Jalamo. Hey! Yeah. Wewe. Yeah. Shikilia kwanza. Abu Mkamba, Abu Mkisi ama huyu Abu wa Ohangla. Wewe wacha kudanganya. Ukweli? Abu Jalamo. Abu Jalamo. Okay, ilikuwaje kwanza? Acha nitulie. Yeye tulimaliza shoot vizuri. Venye tulimaliza shoot tukaelewana anakuja aniache kwa studio. Nona. Alikuwa nibeba na gari yake. So Jumane jangu alikuwa amepanda gari nyingine, juu hiyo gari hatungetoshea wote. Sasa ikabidi tunashare gari juu Uber yezi beba more than 3. So ikabidi mimi nimekaa kwa hiyo gari yake. So tukaelewana na drop pale studio yetu iko yake pita akienda. Lakini kufika pale alinipitisha. Nona. Alinipitisha kwa hiyo gari. Sasa juu mimi nilikuwa na uoga juu alikuwa na sebe bodyguard or bouncer, something like that. Yeah. So mimi nikakaa hapo nikamuliza, kwani unanipitisha? Mbona unanipitisha? Akaniambia, acha tufike hivi alafu tukirudi nafanya nini? Na kudrop pale hivyo kwa hiyo studio. Sasa mimi nikaanza kujiuliza maswali, tunaenda wapi? Naona. Na kuna walinzi. Kuna walinzi. Sasa mimi juu ya walinzi mimi libidi niogope na utulie. Na nitulie. Seme hapo hakuna mtu najua. No. So kupitishwa hapo akanipeleka mpaka kwake. Naona. Akanipeleka mpaka kwake. Ndo nikajaribu kumwambia mimi nimechoka, nataka niende kwa nyumba nipumzike. Tunaongea kuhusu Abu Jalamo. Abu Jalamo, yeah. Kama mimi nataka niende kwa nyumba nipumzike, nimechoka. Akaniambia nakupeleka. Okay, just pause. Abu anakaaje? Kwa sababu najua Abu ni rafiki yangu. Na ni rafiki yangu, ashanipea kazi nyingi sana. So anakaaje kwanza, ndo watu hata ukisema Abu Jalamo tujue ni huyo. Saa zingine unajua, saa zingine wasanii huwa wanatumia majina. Kuna wengine wanaitwa Omari kama mimi tu. So unaweza sema Omari kumbe kuna Omari mwingine. So anakaaje Abu Jalamo? Ni brown skin na I think amenyoa venye nimenyoa hivi. Ni brown skin then, yeah. Hapo kwa brown nimeweka take. Hapo hajajaza ile sana. Kama mtu wa gym but si ile sana. Huyo ni Abu. Kisha sema tu ni brown na huyo ni Abu. Sawa, niambie. Unaweza nionyesha hiyo video, si ndio? Inaitwaje kwa YouTube? Inaitwa Pillow. Pillow. Mewa volume. Arwa ngene ka manu nyako. Jalamo. Bedon. Kita. Chakana. Ndipo inakaa gari ya kupeleka mtu Tarauga. Hello mama. Nimewahi kijiko ikipeleka mchele kwa mdomo. Huyu ni wewe, si ndio? Huyu? Huyu ni Abu huyu. Siempre, Dios siempre.
Na ulikuwa unamshika. Nyakora mo kakineno no endo nyako mineno mulo nyako mineno ni gabuma ne elauma green no endo mano vixen mabende miyowa awach kanyo no endo ne Abu ne dwaro kete gine kanyo no endo ng'ango yora chone tingeni maendi koro mar ariyo mwabiro gi wach ni endi oningo koro wamany Abu kende mondo mibi okonwa gine nikech nyalo paro chien kacha nitie nyako mabende nobiro manotamore ne kik tang' suche kanyo kawacho ni ne gin osiepa gi Abu Tabu noluonge gotieno kendo ne en gi walinzi mabende sani chaki konwa kanyo no endo kwa wale ambao labda hawaelewi chenye nasema jaribu kuelezea kwa venye unatizama huyo msichana ndo amekuja hapa anatuambia tulikuwa tunamuuliza zile changamoto ambazo wanakumbana nayo kwa nyanja ya sanaa ambapo anatuelezea venye walifanya video moja na Abu na kisha baadaye ikaleta shida. Tunaambiwa kuwa Abu alimpeleka kwake alafu alikuwa anamlazimisha labda wafanye ngono. Acha niweke hapo basi. DJ labda utapunguza kidogo ndo ajaribu kutuelezea. Unajua tumejaribu kuweka hiyo video kwa sababu kuna wengine ambao wanaweza sema kuwa tunadanganya vitu kama hizo. So venye unaona hiyo ngoma msichana ambaye amefanya ngoma ambaye ana dance hapo ndo tuko naye hapa. Anaitwa Kaspoilamash. Kaspoila msichana kama mimi maybe kuna msichana pia yeye ani vixen sindo siwezi mwambia asiende kutoa na Jalamo nini Abu asiende kutoa naye video but mimi kivyangu naweza kuambia ukienda be careful juu huyo mkishatoa naye video anakuwa ndani ya nyingine huwezi jua ni kwa sababu gani huwa anafanya hivyo juu sasa umesikia mimi si wa kwanza kuna yule wa kwanza mimi sio wa kwanza so labda kuna wengine ambao pia hawajajitokeza tu sasa naweza sema nyinyi ni wawili ambao wamejitokeza kusema kuwa Jalamo alikuwa anajaribu kwa sijui kwa baka niseme hiyo ni kutubaka si kusema hiyo ni kutubaka naona so na kuwa so unasema kuwa Abu ni mbakaji si uongo huyo ni mbakaji juu mtu wa kulazimisha ni mbakaji mtu wa kulazimisha mfanye naye ngono anakuambia atakupea kila kitu unaona no unajua penye DJ wao wanasema pull up Mr DJ pull up man selector ni what you need DJ eti nani Abu Jalamo ne ni mbakaji huyo. Acha kusema ukweli. Ni ukweli. Sasa kwa nini nidanganya ama nimfiche? Unaona? Mwanaume ni kujitetea, unaona? Analazimisha watu. Hata viwete wanajitetea, lakini sasa yeye anakuja kimabavu yani. Alafu sasa anashika kwa shingo, anataka kuniua. Unajua chenye juu ni kuwa akikushika hivyo hata hamu inaenda. Hata dakika moja haiwezi kuja. Hata angenidanganya, twende tu hivyo nipe kadogo alafu nitakupea pesa fulani. Hata angekuja hivyo. Lakini sasa anakuja anataka kupigana na mimi mpaka ananifinyia kwa ukuta nikasema hii hapa. Acha tu tucheke ni uchungu lakini tunaweza cheka. Amekupeleka kwa zaidi ya clubs 3. Yeah. Amenunua pombe kwa hizo club zote. Na bado umemkataza. No. Hajakula. Hadi the following day akakutumia pesa yote. Akanitumia pesa yote akijua vizuri utaenda. Nitaenda. Alafu lakini hata kutoka hiyo siku hata in fact hakunipigia. Sijui alisend au jamblock. Sijamblock, niliona nikimblock ataona maybe nimemkasirikia. Kumblock. Abu Jalamo itabidi. Karibu
Karibuni sana. Ni LTN Luo Trending Nation kama kawa. Leo tuko na msanii lakini ni vixen. Unajua tukisema sanaa ni nyanja kubwa ambayo tuko na watu wengi. Kuna wale wa kuigiza, kuna wale wa kucheza na kuna wale wa kuimba. So saa zingine nikisema niko na msanii, kuna wengine ambao wanaweza dhani kuwa niko na muimbaji. Ako hapa ni mrembo na utamuona hapo tu. Hakikisha kabla tuendelee, kama unajua vizuri hauja subscribe, please do so. Ndo tukiwa na mtu, tukiwa na mgeni, tukiwa na jambo unaipata. Kwa majina naitwa Umari kama kawa. Umari mwanamke ni mchoyo. Hako na maziwa lakini bado anapika chai ya rangi. Ama unaweza sema kuwa nyuma ndo tunaangalia lakini mbele ndo tunahitaji. Kama kawa mgeni wetu ashawadia. Karibu mgeni wetu. Yes. Habari? Nzuri. Uko mrembo. Asante. Kuna wengine ambao wanakutizama na labda ni siku yao ya kwanza kuona, unaweza jitambulisha kwanza? Okay, mimi kwa majina najulikana kama Kaspoila Mash. Hiyo ndo jina langu natumia kwa mtandao. Yeah. Nimejulishwa we ni msanii. Uko sanaa hapa, kwa sanaa wafanyaji ama wafanya nini? Okay, mi ufanya upande wa vixen na pia ni dancer. Ya kutwork. Yeah. Sasa okay. Dance, unajua tukisema dance kuna hizi za genge, kuna ohangla, kuna rumba, kuna reggae, alafu kuna wale wa gospel. So uko wapi wewe ama wafanya? Mimi niko bongo. Ohangla, but sio gospel. Yeah, gospel hapana, but hizi zingine zote nafanya. Ina depend ni party gani nimepewa nifanye kwa hiyo wimbo. Sasa hapa kwa ohangla unaenda na beat ama kwa sababu umeniambia wewe si Mjaluo? Hapana, hapa kwa ohangla na kwa maybe vixen hivyo. Yeah. Ndio nasema hauelewi chenye wasema. So ni beat tu. Naambiwa chenye nafanya. Yeah, mwenye ameimba hiyo wimbo anajua inamaanisha nini. Haileti changamoto labda tuseme kuwa labda nimetusi mtu alafu nimekuweka kama vixen. Unajua natusi mtu tumbafu we mpumbafu we mjinga, lakini we uko hapo hauelewi. Hapana, haileti shida hiyo. Haya basi, wale ambao wako hapa wanataka kujua labda watoka wapi, wajue introduction mahali labda watoka. Okay, mi natoka Nairobi na work under GTK studio. Yeah. But Nairobi si nyumbani, unajua natoka Nairobi. Okay. Kila nyumbani mi natoka Kakamega. Yeah. Wewe ni wa Kakamega, Ingoko. Salimia wale wa Western kwa Kiluya. Mlembe mwesi. Mlembe mwesi. Mlembe mwesi, alafu jibu ni mno Ingoko mbeku kinu. Utuambie labda ulianzaje hii mambo ya kudance, hii mambo ya kucheza ngoma kwa vixen, ulianzaje? Sasa mimi hapo nilianza na TikTok. So nilikuwa natoa ile TikTok, since nijue hiyo app nikaanza kuitumia. So nikaona ni kama ni ile nimeanza kwenda viral hivyo. So nikaona kumbe hii kitu ni kitu naweza fanya. Yeah, hivyo ndo nilianza na hiyo app. Hivyo kidogo nikajipata niko na courage ya kufanya hiyo mambo. Na wakati ulianza hii kuleta shida labda kwa wale ambao mnaishi naye, waseme kuwa ni tabia mbaya ama hizo naye vitu kama hizo? Yeah, ilileta, lakini mimi kivyangu nilichukulia ni kama kitu iko ndani yangu. Sasa hakuna venye naweza acha, unaona. Sasa mimi nikaendelea kufanya hivyo na ikafika mwisho akanielewa ni kitu iko ndani yangu. Yeah. So ulikuwa una dance style gani? Najua wanaume wengi wanapenda hiyo side ya nyuma labda ukitingi. So ama ndo unafanya? Unajua okay. Sijawahi kuona labda pali una dance ama unacheza. So unaweza nielezea kidogo. Like huwa una shake huko nyuma? Yeah, TikTok. Oh my God. Tuko na masheki. Shake. Yeah. Okay, kwanza niambie waitwaje TikTok ndo nikitoka hapa, kwa sababu hata mimi pia si ulisikia nikisema kwa introduction tunasema kuwa nyuma ndo huwa tunaangalia lakini mbele ndo tunahitaji. So unaweza niambia venye unaitwa kwa social media ndo nikitoka hapa mimi pia nitazame? Okay, mimi social media zangu zote utapata Kaspoila Mash, utanipata.
Kaspoiler mash. Mashuta, nimesikia mashuta. Na kaspoiler mash. Kaspoil amash. Yeah. Acha nitoe secretary andike tu hiyo immediately. Rudia. Unajua kuna mwingine pia ambaye anaandika hapa, ha? Kaspoiler mash. Kaspoil amash. Yeah. Okay. So we ni professional dancer, ndo unafanya kama kazi yako ama kuna ingine ambaye pia unafanya? Hapana, hiyo ndo nafanya kama kazi yangu. Okay. Yeah. So tuseme kuwa mtu anataka kutoa ngoma. Anakupata wapi? Mtu akitaka kutoa ngoma ananipata kupitia management yangu yenye na work nayo. Kuna management? Yeah. Siku hizi watu wameenda kidijitali, hadi wale ambao wanadensi wako na management. Si eti mtu anakupigia tu ovyo ovyo. Hapana. So okay, tupe management ni nani sasa? Bwanako, baba na landlord wako ni nani? Hapana. Yuko kama rafiki yangu yani. Oh, rafiki yako. Yeah. Sasa kwa hii kazi yenu ya kuwa vixen, tuseme umeenda kushoot mtu kama Prince Inda. Kwanza ni star, ni celeb, akona do, alafu pate kuwa akona sura, alafu hapo kando mna dance akikuguza. Sasa zingine ukuwe na hiyo hamu. Kai huyu jamaa venye ananiguza hivi kama anaweza kuwa wangu. Hiyo ni swali tu, like ni swali. No. Akona do na ni mpoa, like ni mtu handsome na akona pesa. Na hiyo ndo unatafuta. Tumekuja Nairobi, unatafuta hela. Alafu baadaye pia utatamani mwenye labda uko naye kama bwanako akue mtu handsome. So tuseme mwenye amekupigia, umepigiwa simu, so unaenda tu unafika tu hivi unapata sura kama si ya Omari, si kama hii yangu. Mtu brown kidogo, hakuna ka six pack. Unajua hata mimi niko na six pack, ni venye tu sijazipanga, huwa niko busy. Like so umepata tu mwenye amezipanga vizuri, alafu hakuna sura, hakuna do, unafanyaje? Alafu ako zile za mrembo wangu nakupenda, uko hapo vixen wewe sasa ndo ni kama anakuimbia. Sasa mimi kivyangu ani huwa sikui feelings naye. Huwa sipati feelings naye. Ukweli sipati feelings naye. Acha kudanganya. Ukweli mimi nakwambia. Juu mimi kivyangu niko na mtu wangu, Jovia, siwezi kuwa single. Naona. Si obvious. Siwezi kuwa single. Nidanganye, mimi siko single. Wewe, it's obvious. Sasa ukienda hapo ukisema obvious inamaanisha kuwa you can't survive without. Of course I have. Yeah, she can't survive without. Hapo naye umekuwa frank, okay? So ukienda hapo unaenda, yani naenda kufanya kitu imenipeleka, unaona? Naenda kama kazi. Juu side nyingine najua niko na mtu wangu ananitazama, anajua nimeenda pale fulani kufanya kitu fulani, unaona? Yeah. Haileti shida labda tuseme boy wako anaangalia venye nimekubeba na kuguzaguza, like saa zingine vitu kaa hizo. Sasa mimi kama boy wangu ananielewa. Since tujuana ananielewa na najua vitu zenye nafanya. Anakuelewa hadi wakati amekupata bedroom anakuelewa. Anielewa, ananiamini, anajua hakuna kitu naweza fanya. Yeah. So ananielewa. Ukweli bibi ananielewa. So mimi nikienda nafanya kitu imenipeleka. Yeah, huwa sina zile fikra za kuona huyu amenipendeza ama jua ako na pesa na feel kama namuhitaji, hapana. Yeah. Okay, sasa kila mtu anaulizwa uko na experience. So ushaifanya kwa muda gani hivi? Hii nimefanya kama mwaka mmoja. Yeah. Okay. Kwa hangla ama kwa hizi zote? Bongo zote. Yeah. Zote. Except gospel. Hapo ndo nilikuwa nataka nikuulize, kwa sababu Mungu amekupea kipaji. Mbona usiende kanisani pia uabudu kidogo? Ni nani kama wewe Bwana? Alafu wewe pia uko hapo kwa vile nani kama wewe. Juu
umesema we ni vixen. Si unaweza kuwa tu hadi wa gospel. Sasa unaona kanisani naenda, lakini yani hiyo kitu iko ndani yako. Kuna kitu hata we mwenyewe unaweza feel kitu hata pia mimi mwenyewe siwezi. Unaona? Hiyo nayo hiyo gospel siwezi. Unataka okay. In short unaambia Mungu uwezi mchezea. Namchezea mimi kanisani naenda kama. Na mbona hujawahi kuwa vixen kwa gospel? Ndio mimi pia nauliza. Okay, kivyangu mimi mwenyewe najiamini hiyo ya gospel siwezi. Na hata hakujawahi tokea hata msanii yeyote wa gospel hata mmoja akanitafuta. Yeah. Okay. Mtazamaji venye unasikia niko hapa na vixen anafanya kazi, na venye umesikia ako na management. So kama labda unamhitaji sijika mtu wa kamera waambia venye anakaa. Unajua kuna wengine ambao kabla wakuite lazima waangalie shepu, waangalie sura, waangalie kila kitu. So ukiwa hapo na labda unahitaji vixen, atarudia jinake. Umesema jinako? Kaspoilamash. Kaspoilamash. Yeah. Na venye unaongea unakaa virgin kama hata hujawahi guza. Yeah. Hadi anakuwa hivi. Kaspoilamash. Okay. So hujatuambia labda management inaitwaje ndo tukitafuta tuende kwake. Okay. Management ni Just Smile. Just Smile Engineer. Just Smile Engineer. Ulianza kutuambia kuwa uko under GTK Studio, yeah. Okay. Under GTK Studio inaraniwa na Just Smile Engineer. Yeah. So inamaanisha kuwa nikihitaji vixen, yeye ndo analipwa alafu kisha baadaye anakupea hela. Yeah. Auoni ni kama labda unaweza chezwa mahali, labda aseme kuwa ni 10,000 alafu akupee 1,000? Hamna, mimi namwamini juu since nianze kufanya naye kazi hakujawahi tokea issue kama hiyo. Yeah. But si watu wazuri sana sana hao watu wa Ohangla. Sijasema yeye, lakini si watu wazuri juu nimefanya nao kazi. So itabidi labda kama umemwamini basi ni sawa. Lakini kitu ikitokea mimi nilikuambia mapema, usiseme eti hata wakina Omari nilimwambia nafanya kazi na Jasmine na sijasema umwache. Hiyo ni nakushauri tu. Okay, sasa hivi ni vitu gani labda unaweza tuambia mazuri ama mapato ambayo ushapata hapa kwa kazi yako? Mazuri naweza sema imenisaidia, imenitoa mahali pale penye sikuwa na expect. Yeah. Hii mahali watu kila mtu anasema eti nimetoka mbali. Ni wapi? Nataka kujua ndo nikitoka. Saa zingine naweza ongea kumbe niko hapo tu pale ulitoka. Ni wapi? Kitu ya kwanza mimi nitengenezea jina. Yeah. Juu sikuwa najulikana na watu wengi, sasa yeye inajulikana na watu wengi. Hadi LTN tunakufanyia interview. Tunakutafuta. Imagine, unaona? So, nitengenezea jina. Kitu ya pili ni ile kipato unapata hapo kidogo, at least inanisaidia kwa maisha yangu yani. Yeah. Yeah. Sisi kama LTN huwa tunajaribu kujenga Luo industry kama Ohangla Music. Kuna wasanii ambao ushafanya nao kazi kwa Ohangla ambao unaweza wataja kidogo? Yeah, kunaye mmoja. Yeah. Anaitwa Abu Jalamo. Abu Jalamo. Yeah. Abu Jalamo umefanya nao kazi? Yeah. Ilikuwaje your experience? Was it maybe ilikuwa ya kwanza kufanya Ohangla ama kulikuwa na zingine ulishafanya awali? Ilikuwa mara ya kwanza. Yeah. Niambie your experience na Ohangla Music sasa ilikuwaje? Kwa sababu unajua huko ni hapo chini unatingiza ilikuwaje? Alafu tunapenda dhiambo huko nyuma. Okay, kitu ya kwanza kwangu ilikuwa ngumu kwa sababu nini? Sikuwa nasikia chenye wanaongea kitu ya kwanza. So ilikuwa inabidi lazima nielezwe, naambia hapa anasema hivi, hapa anasema hivi. So nilikuwa naelezwa ndo nikajua inamaanisha nini, unaona? Yeah. But
Ilikuwa sawa. We do treat people. Ulionaje? Ilikuwa sawa yani. Ukiangalia na zile ambazo ulikuwa unafanya, zile za Kikamba, zile za Kisii, hata zile zenu, unaweza compare Luo music na hizo zenu? No, Luo music is more than hiyo nayo iko sawa kabisa. Yani hata kama una mood unajikuta inakuchangamsha, sio? Unaenda tu nayo. Big up Luo music, big up. Hata venye kunaenda beats na kila kitu ilikuwa sawa. Ilikuwa sawa kabisa, yeah. So, hizo ni labda tunaweza sema ni vitu poa ambazo labda umepata kwa Luo sio Luo industry, lakini tuseme tu kwa industry. Kuna hizi vitu za unapata kuwa Umari amekuita, umefanya video, alafu unaenda bila kulipwa. Ushapatana na watu kama hao? Yeah, nimekutana nayo. Yeah. So mtu anaweza kuita, mnaenda mnafanya kazi vizuri, but ikishafika kazi ishaisha, mtu ana change, unaona, anabadilika. Yeah. Sasa wewe kama dancer, wewe kama vixen, ni mikakati ipi ambayo umeweka kuhakikisha kuwa vitu kama hizo hazitarudia tena maishani mwako? Kwa sababu unajua saa zingine ni uchungu sana, ushafanya kazi, umefanya kazi venye inatakikana, alafu unaenda bila malipo. Sasa wewe kama vixen, uko na mikakati ambayo umeweka kuhakikisha kuwa hakuna wenye wanakutumia vibaya, kama labda una dance alafu unaenda bila kulipo? Yeah, so mimi na manager wangu tulielewana before niende nifanye kazi, akuwe amemlipa pesa kwanza, ndo sasa niende nikuwe sure pesa zangu nitalipwa. Naona, yeah. Unajua kuna wengine ambao pia wanataka waone chenye unafanya kwanza ndo wakuamini wakulipe. Yeah. Sasa utafanyaje? Hata kama hajaona, but lazima peane ile kidogo deposit, unaona. Juu inauma sana umeenda kufanya mtu kazi alafu baadaye akulipi, unaona. Yeah. Okay. Sasa hiyo ni labda moja tu kati ya changamoto ambayo unakumbana nayo hapa nyanjani. Labda kuna zingine ambazo unaweza tuambia umepatana nayo? Yeah. Ipo, kuna naweza enda nifanye video na msanii. Baada ya hiyo video, mkishamaliza maybe hiyo vixen hivyo, anakuwa ni kama ako na feelings na wewe. Hey. Yani umekuwa karibu hadi ana feel wale mayo. Yeah. So unafanyaje? Unapata msanii kabla ile ya kujitetea kama mwanaume, anatumia ile njia ya kukulazimisha, unaona? Anatumia ile njia ya kukulazimisha juu ako na pesa, ama je ni handsome, so anatumia ile njia ya kulazimisha, unaona? Unafika mahali mpaka unasikia anakuambia sikulipi pesa zako, lazima tufanye hivi na hivi ndo nikupe pesa zako, unaona? Like sasa anataka labda muende kitandani kwanza, yeah, ndo pesa itoke. Yeah. Na venye wewe pia unataka hela, so inabidi uende naye kitandani ndo akupe. Yeah, but mimi sijaenda. Okay. Elewa swali. Anakuambia lazima muende kitandani ndo akupe pesa zako. Yeah. Na kwa sababu wewe pia unataka hela, inabidi uende na yeye ndo upate hela. Unafanyaje sasa? Mimi kitu ya kwanza natafuta manager wangu juu yeye ameintroduce kwa huyo msanii, unaona. Sasa nikishamueleza, sasa yeye ndo anatafutana naye, unaona. Juu siwezi nyamazia. Si uniambie tu story. Ni kama okay. Hizi vitu unasema ni zile vitu ambazo watu wanakumbana nayo, ama ushakuwa kwa hiyo situation? Mimi mwenyewe nishakuwa ndani. Ilikuwaje basi? Hiyo ndo nataka kusikia. Ilikuwaje sasa kwa hiyo? Okay, ilikuwa hivi. Kuna msanii fulani tulitoa naye video. Ilikuwa sawa tu. Lakini baada ya kutoa hiyo video, hatukumalizana vile tulikuwa tumeelewana.
Unajua kuna wengine ambao pia wakiona kamera wanaanza kudanganya. Okay, kuna msanii fulani, so utapata kuwa watu wanauliza hapo kwa comment section, ni nani aseme jina, anadanganya. Okay. Ni huyo Abu Jalamo. Hey! Yeah. Wewe. Yeah. Shikilia kwanza. Abu Mkamba, Abu Mkisi ama huyu Abu wa Ohangla. Wewe wache kudanganya. Ukweli. Abu Jalamo. Abu Jalamo. Okay, ilikuwaje kwanza? Acha nitulie. Tulimaliza shoot vizuri. Venye tulimaliza shoot tukaelewana anakuja aniache kwa studio. Unaona? Alikuwa amebeba na gari yake. So Jumane jangu alikuwa amepanda gari nyingine, juu hiyo gari hatungetoshea wote. Sasa ikabidi tunashare gari juu Uber yezi beba more than 3. So ikabidi mimi nimekaa kwa hiyo gari yake. So tukaelewana na drop pale studio yetu iko yake pita akienda. Lakini kufika pale alinipitisha. Unaona? Alinipitisha kwa hiyo gari. Sasa juu mimi nilikuwa na uoga juu alikuwa na sebe bodyguard or bouncer, something like that. Yeah. So mimi nikakaa hapo nikamuuliza, kwani unanipitisha? Mbona unanipitisha? Akaniambia, acha tufike hivi alafu tukirudi nafanya nini? Na kudrop pale hivyo kwa hiyo studio. Sasa mimi nikaanza kujiuliza maswali, tunaenda wapi? Unaona? Na kuna walinzi. Kuna walinzi. Sasa mimi juu ya walinzi mimi ilibidi niogope na utulie. Na nitulie. Seme hapo hakuna mtu najua. Unaona? Kuna mtu najua. Ama ilikuwa deal na manager wako. Unajua saa zingine ni manager ndo aliyeka deal akasema we pita na yeye. Ingekuwa deal, manager angekuwa ashanifanyia hata mara ya kwanza ya pili hivyo, juu si mara ya kwanza kufanya naye kazi. Okay. So kupitishwa hapo akanipeleka mpaka kwake. Unaona? Anipeleka mpaka kwake, ndo nikajaribu kumwambia mimi nimechoka, nataka niende kwa nyumba nipumzike. Tunaongea kuhusu Abu Jalamo. Abu Jalamo, yeah. Kama mimi nataka niende kwa nyumba nipumzike, nimechoka. Akaniambia nakupeleka. Okay, just pause. Abu anakaaje? Kwa sababu najua Abu ni rafiki yangu. Na ni rafiki yangu, ashanipea kazi nyingi sana. So anakaaje kwanza, ndo watu hata ukisema Abu Jalamo tujue ni huyo. Saa zingine unajua, saa zingine wasanii huwa wanatumia majina. Kuna wengine wanaitwa Umari kama mimi tu. So unaweza sema Umari kumbe kuna Umari mwingine. So anakaaje Abu Jalamo? Ni brown skin na I think amenyoa venye nimenyoa hivi. Ni brown skin then, yeah. Hapo kwa brown nimeweka tick. Hapo hajajaza ile sana. Kama mtu wa gym but si ile sana. Huyo ni Abu. Kishasema tu ni brown na huyo ni Abu. Sawa, niambie. Unaweza nionyesha hiyo video, si ndio? Inaitwaje kwa YouTube? Inaitwa Pillow. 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 Yeah. Pillow. Iko YouTube. Yeah. Abu Jalamo Pillow. Tunataka kuhakikisha ni ukweli. Unajua mtu wa kamera unakaa chonjo. Pillow. Abu Jalamo anataka kitu tamu kwa nguvu. Pillow. So angekuomba tu polepole ungempea. Unajua karibu kubali. No, karibu kubali alafu ukakumbuka boyfriend ana watch. Hapana. Lakini angeomba tuacha kwanza tuangalie kama ni huyo. Ndio niangalie sura yako. Pillow Abu Jalamo. Ameiweka kweli? Abu Jalamo. Abu Jalamo. Connection. Miwa volume. Arwangi aneka manu nyako. Jalamo.
Kijiko inakaa gari ya kupeleka mtu tao. Hello, hello mama. Hello mama. Okay. Nimewahi ona kijiko ikipeleka mchele kwa mdomo. Oh, huyu ni wewe, si ndio? Huyu? Huyu ni Abu, huyu. Na ulikuwa unamshika. Nyakora mo kakineno no endo, nyako mineno mulo, nyako mineno niga buma ne elauma green no endo, mano Vixen, mabende miyowa awach kanyo no endo ne Abu ne dwaro kete gine kanyo no endo ng'ango yora chone tingeni maendi koro mar ariyo mwabiro gi wach ni endi onego koro wamany Abu kende mondo mibi okonwa gine nikech nyalo paro chien kacha nitie nyako mabende nobiro manotamore ne kik tang' suche kanyo kawacho ni ne gin osiepa gi Abu Tabu noluonge gotieno kendo ne en gi walinzi mabende sani chaki konwa kanyo no endo. Kwa wale ambao labda hawaelewi chenye nasema jaribu kuelezea kwa venye unatizama huyo msichana ndo amekuja hapa anatuambia tulikuwa tunamuuliza zile changamoto ambazo wanakumbana nayo kwa nyanja ya sanaa ambapo anatuelezea venye walifanya video moja na Abu na kisha baadaye ikaleta shida. Tunaambiwa kuwa Abu alimpeleka kwake alafu alikuwa anamlazimisha labda wafanye ngono. Acha niweke hapo basi. DJ labda utapunguza kidogo ndo ajaribu kutuelezea. Unajua tumejaribu kuweka hiyo video kwa sababu kuna wengine ambao wanaweza sema kuwa tunadanganya vitu kama hizo. So venye unaona hiyo ngoma msichana ambaye amefanya ngoma ambaye ana dance hapo ndo tuko naye hapa. Anaitwa Kaspoilamash. Lakini hiyo sauti inaweza fanya hata mimi pia nikupeleke kwangu ukule mrenda na uende tu. Mi naye siwezi lazimisha eti kula chenye naweza kupea hata kama utaki ni pesa tu transport urudi nayo pale ulitoka. Sasa iliendaje? Ushaenda kwake, amekulazimisha, ako hapo lazimisha hapo kwake. Tulipofika kwake alileta vinywaji hapo. So zile unajua ukisema vinywaji tuko na hizi pombe, kali na pombe. Si vinywaji, soft drink, ilikuwa ni pombe. So ama alikuwa nataka ulewe ndo uache vitu. Yeah. Uache vitu wazi. Niliona ni kama alikuwa na hiyo nia, ile pombe ilikuwa mingi na hatukuwa wengi. Yeah, so mimi nikaona ukakuwa mjanja. Yeah, akili yangu ikaniambia nikamwambia mimi sitaki pombe. So tukakaa hapo like 40 minutes. Nikamwambia nimechoka, mimi nataka niende kwa nyumba. Akaniambia tunaenda hivi, nikuache pale hivyo stage uende kwa studio, si tukienda. Nikamwambia ni sawa. Kuingia hivi kwa gari tukaondoka, wakanipitisha. Hawakuniacha hapo stage. Yeah, hawakuniacha hapo stage. Nikamuuliza unanipeleka wapi? Akaniambia kuna mtu naenda kuona hapo mahali alafu turudi nikikudrop. Sasa hapo ndo nilianza kushikwa na wasiwasi. Nikamuuliza kwa nini haungeniacha alafu nyinyi muende? Juu mimi nimechoka, nataka kwenda kupumzika. Akanikazia, akaniambia akusimamisha gari, tulikuwa tunaongea, anaendelea kwenda. Na bado walikuwa na walinzi? Walinzi bado walikuwa. Yeah. So juu singeruka kwa gari,
singepigana naye, ilibidi nikae nitulie. So tukaenda So saa 3 inaelekea saa 4 ukamuuliza kwa nini unapaka gari hapa? Kwani pale tulikuwa haikuwa kwako? Akakwambia tulia. Akaniambia tulia. So mimi nikasimama. Sasa nilikuwa na ile hari mimi nitoke niwaache hapo. So mimi nikaanza kutembea. Nikauliza unaenda wapi? Nikaambiwa simama hapo. Na inaelekea saa 4. Inaelekea saa 4. Ni usiku sasa. Sasa hapo nikashikwa na wasiwasi. Sasa wakakuja tukatoka. Mimi niko mbele na Abu wako nyuma wanatufuata. Sasa mimi kwa hiyo barabara tunatembea, kitu inaniambia toka mbio, enda barabara yako. Tena nashikwa tena na uoga, unaona. So mimi nikaendelea kuenda. So tukatembea distance kidogo, kuangalia nyuma nikaona mlinzi mmoja hayuko, amebaki mmoja. Tena tukasonga tukafika pale kuna motorbike. Mwingine alikuwa anamwambia lazima nihakikishe nijue ni nani huyu amekubeba. Sasa mimi nikamuuliza motorbike tunapanda tunaenda hapa? Akaniambia tunaenda nikuache stage uingie gari uende kwa nyumba na mimi niende. Mimi nikasema kama ni stage hiyo iko sawa. So sisi tukapanda kwa motorbike na yeye mwingine pia akaenda zake. So kitu si kuelewa ni moja, walinzi walikuwa naishi hiyo mtaa ama juu si kuelewa. Na venye tulipanda motorbike hakunipeleka stage juu kweli mimi sikuwa najua huko ni wapi. Sikuwa najua, ilikuwa usiku na sijaifika huko. So kupanda motorbike kwenda baada kanipeleka kwa club. Unaona? Baada kanipeleka kwa club. So kufika hapo kwa club nikamuuliza, mbona unanipeleka kwa club? Mimi nimekuambia sitaki pombe, nataka kwenda kwa nyumba kupumzika. Akaniambia njoo nachukua hapa kitu fulani alafu tuende. Unaona? So nikakataa, nikasimama hapo nje, akanishika mkono akaniambia twende, tunatoka saa hizi. Nikasema nikajaribu kujivuruta, sasa sitaki kuingia, but akanivuruta akaniambia usifanye watu wajue ni kama tunalazimishana. Unaona? Twende. So akanishika mkono tukaingia naye, akaitisha hapo pombe bado. Unaona? So kuitisha hiyo pombe mimi nikaanza kujiuliza maswali. Mbona huyu kila pali tunaenda anaitisha pombe na mimi sitaki kukunywa. Sasa hapo akanilazimisha nikunywe hiyo pombe. Akaniambia itabidi lazima ukunywe hii pombe, lazima utakunywa. Akafungua hiyo pombe akamwaga kwa glass. Akanilazimisha nikunywe. Sasa mimi juu alikani kama machange, tulichukua hiyo pombe tukaenda rooftop. Na pale tulikuwa tumeenda hakukuwa na watu, hakukuwa na muziki. Ni viti ziko, customer anaweza kaa hapo akikunywa, but sasa hiyo wakati hakukuwa huko juu na mjuu ilikuwa late, ilikuwa saa hapo imefika karibu saa 4. So hadi hapo chini hakukuwa na watu wengi. Sasa akanilazimisha akaniambia utakunywa hii pombe. Nikasema sasa nitafanyaje? Sasa nilichukua hiyo pombe nikakunywa, lakini nikaitema, si kuimeza. So akaanza sasa kuniambia stories za mapenzi. Unaona? Akaanza kuniambia vile amenipenda. Mimi nikamwambia siko tayari. Sasa venye aliona ni kama nakataa, nilikuwa nimeshika simu yangu hivi kwa mkono. Akachukua simu, akaweka flight mode, akaiweka. Unaona? Akaweka flight mode. Sasa hapo nikaanza kujiuliza maswali. Mbona amechukua simu yangu? Na ananilazimisha nikunywe pombe. Na ni usiku. Sasa nikamuuliza uko na nia gani? Akaniambia mimi sina nia mbaya na wewe, lakini nilikuwa nataka tuende kwa room. Unaona? Nilikuwa nataka tuende kwa room. Na venye tulikuwa naye akichukua pombe, si kuona akichukua key ya room, si kuona kilipa room. But hapo hiyo wakati nikamuona na key ya room. Unaona? Sasa nikaanza kujiuliza maswali. Kwani huyu anaishi kwa hii room ama juu? Sijaona akilipa hapo room, sijaona akichukua key, lakini hapa namuona na key ya room. Akaniambia twende kwa room, kuna kitu nataka kukuambia. Nikamuuliza kitu gani yenye huwezi niambia kama tuko hapa? Pale tuko na make it worse, umechukua simu yangu umeweka flight mode, uko na nia gani? Akaniambia twende kwa room. Na mimi jumi najua mtu akienda kwa room anakuanga anaenda kufanya nini, mimi nikakataa siendi. So akanisimamisha. Akanishika mkono akanisimamisha.
Akakuwa ni kama ile ananivuruta niende kwa hiyo room. Mimi nikagwamilia hapo chuma, nikakataa kabisa, nikakatalia kabisa. So vile aliona ni kama nimekatalia, niko na nguvu, akanishika kwa shingo hivi na nyuma. Unaona? Kanishika kwa shingo na nyuma. Mimi niko na this is something like serious, unaona? So juu sikuwa na nguvu kumshinda, obviously yeye alikuwa na nguvu. Mimi kabidi nipige nduru, unaona? Kabidi nipige nduru. Juu hapo pale alikuwa amenishika kwa shingo na venye nasikia wasichana wanauliwa ovyo ovyo, mimi nikaona maybe leo ndo siku yangu. Na swali lingine nilikuwa najiuliza, niende huko kwa room, maybe hata anaenda kuniua, sijui. Unaona? Yeah. Juu hao walinzi alikuwa nao hawakuwa fake, walikuwa ukweli. Unaona? Maybe wamepanga deal, wako tu around, niende niingie hapo kwa room wanifanyie kitu mbaya. Yeah. So haukuingia? Sikuingia. Nilipiga nduru. Sasa kupiga hivyo nduru, venye leo nimepiga hivyo nduru, akaona akakuwa sure watu wenye wako chini wamesikia, juu nilinamisha kichwa hivi hapo chini ndio nikapiga nduru, unaona? So wenye walikuwa chini wakasikia. Sasa venye walisikia, kuna waiter mmoja alikuja na mwanaume mmoja akakuja mbio. Sasa venye aliona hivyo akaniachilia haraka, akanipea simu, akanipigia magoti, akaniambia, watu wakikuja usiwaambie nini yenye imehappen, usijaribu kuambia, unaona? Sasa mimi venye walikuja na ameniambia hivyo, juu mimi nilikuwa na uoga, ako nao mabaunza wake, maybe niambia watu kitu imehappen, tukitoka hapo sijui nini watanifanyia next. Sasa venye walikuja nikajifanya tu ni pombe ilikuwa inanisumbua, akanipea simu. So vile alinipea hivyo simu, mimi nikasema hata singoje, acha tu niondoke. Akaniambia usijaribu kuambia mtu yoyote, anything kitu imehappen, usijaribu, hata kama ni nini nitakufanyia kila kitu, usijaribu, unaona? Yeah. So mimi nikatoka hapo, sikuambia watu nini will happen. Nikatoka hapo, mimi nikaenda kwa nyumba. Kwanza hata hakuwa amenitumia hizo pesa. Pesa zetu tulikuwa tumeelewana hakuwa ametuma. So mimi nilikuwa naenda kwa nyumba, akanitumia nusu. Mimi kufika kwa nyumba, juu hata nilikuwa nimechoka, nikatumia manager yangu, juu nilimpigia simu hakuwa anashika, nikaona maybe amelala, nikamtumia text, nikamwambia mimi nimefika kwa nyumba but sio safe, unaona? Sijakuwa poa. So nikalala na akanipigia asubuhi, mimi nikamueleza ni nini ile happen. Yeah. After kunipigia hivi like 3 minutes, huyo Abu akanipigia bado. Akaniuliza can we meet? Nikamwambia okay, we can meet, but before we meet unanitumia pesa zangu zenye zilibaki. Yeah. Immediately akanitumia. Akaniambia kuja mahali fulani to meet. Unaona? But mimi sikuenda. Juu niliogopa na obvious singeenda. Unaona? Yeah. Venye alikutumia do, ukasema nikasema siwezi rudi huko tena. Hivyo. Chenye niliona miguu mkinirudisha huko tunawachana. Nikasema siwezi rudi huko tena. Yeah. Sasa uliripoti labda kwa polisi ama kwa mtu yeyote apart from manager wako? Hapana, sikuripoti kwa mtu yote juu niliogopa maybe anaweza sikia na something bad can happen. Na saizi atasikia. Saizi Abu lazima asikie. Lakini unajua ni vizuri labda ukijulisha watu kama polisi ama serikali wanaweza kuchukulia hatua labda kitu ikitokea. Haujafikiria hivyo labda? Sijafikiria, sijaripoti pale popote. Okay. So sasa hivi venye tunazungumza. Unaweza mwambia nini labda pale hako, kwa sababu lazima atizame, unajua ni fan moja, ni fan wetu wa LTN, lazima ataiona. Okay, mimi kitu ninaweza kuambia Abu ni sisi wote hatukuumbwa the same. Maybe kama ulipatana na msichana kama mimi ukamwambia hivyo akakubali, sisi wote hatukuumbwa hivyo the same. Na kitu kingine ni si kila mtu anakuwa in love na mtu yoyote, na mapenzi hailazimishwi. Mapenzi hailazimishwi. Wewe kama mwanaume ungejitetea kwangu kama mwanaume, maybe hata ningekubali juu ya pesa zako ama ya handsome wako, lakini mapenzi hailazimishwi. Yeah. Kitu kama hiki labda hujaambia boyfriend wako na kuambie eti kama ndo hizo vitu unapatana nao
hataki tena uende kwa vitu kama hizo? Yeye nishamwambia. Yeah. Na alikwambiaje? Alinikataza. Yeah, alinikataza. Lakini juu mimi hapo ndo napata kipato changu, siwezi wacha. Huwezi acha. Just to be careful. So saa hizi tuseme Abu amekuja, amekupigia simu, muende mfanye video nyingine, utafanyaje? Siwezi enda. Siwezi. Hata siwezi advice msichana yote kama mimi aenda afanye naye video. Si uchukue tu microphone useme wewe wasichana ambao wako hapo. Kwa sababu si mara ya kwanza kuna msichana fulani ambao pia alikuja, lakini yeye alikuwa Mjaluo. So unajua labda nikikwambia uende hapo kwa LTN usikize, labda hautasikia. Lakini kama uko na rafiki yako, kama manager wako najua anaelewa Kijaluo, anaweza itafuta akuambie chenye labda ilitendeka hapo. Pia ilikuwa tu story kama yako, lakini naweza sema we ulikuwa na bahati kwa sababu yule msichana fulani, yule msichana mwingine, simu yake ilivunjika. Alichukua simu akarusha chini. Unaona, ikavunjika. Na yule naye alienda hadi kwa room. So ni story ya ukweli. Unaweza tafuta manager wako. Si umesema ni Jasmine. Jasmine anaweza akuambie venye ilikuwa. Huyu msichana alikuja, lakini yeye alisema sura yake tufiche sura. Unajua hadi tukapigia wale ambao walikuwa hapo wakati walikuwa wanaingia kwa room, vitu kama hizo. So mimi napenda tu venye wasichana siku hizi wanaweza kuja waseme no. Unajua kuna wengine ambao wanasema wasichana wakiona wasanii wanakubali tu hivyo. Kuna wengine wanasema labda ukitoa hela hakuna msichana mwenye anaweza kataa. Lakini nimefurahi sana, nimejawa na furaha bin buraha nikisikia kuna wasichana ambao wanaweza jitokeza na kusema hapana, haipaswi ikiwa hivi, inatakikana ikiwa hivi. Unajua yani wako na tunaweza sema wako na msimamo. So labda waweza ambia wasichana ambao wana tutizama kwa si venye wanafikiria. Kuna wengine ambao wanasema it's different ground. Ushasikia hiyo? Eti ni kwa ground of vitu ni tofauti. So waambie, chukua microphone. So mimi kitu naweza waambia ni watu tuko tofauti. Si wasichana wote tunakubali kufanya mapenzi juu ya pesa. Si wote tunakubali juu ya pesa. Na msichana yote ambaye maybe ako kama mimi ni dancer or victim, so siwezi kuambia usiende kutoa naye video. Nani? Wasichana, nasema wasichana kama mimi, maybe kuna msichana pia yeye ani vixen, si ndo? Siwezi mwambia asiende kutoa na Jalamo Abu asiende kutoa naye video. But mimi kivyangu naweza kuambia ukienda be careful. Juu huyo mkishatoa naye video anakuwa ndani ya nyingine. Huwezi jua ni kwa sababu gani huwa anafanya hivyo. Juu sasa umesikia mimi si wa kwanza. Kuna yule wa kwanza, mimi sio wa kwanza. So labda kuna wengine ambao pia hawajajitokeza tu. Yeah. Naweza sema nyinyi ni wawili ambao wamejitokeza kusema kuwa Jalamo alikuwa anajaribu kwa sijui kwa baka anaseme hiyo ni kutubaka, si kusema hiyo ni kutubaka. Naona. So na kuwa unasema kuwa Abu ni mbakaji. Ni mbakaji. Si uongo, huyo ni mbakaji juu. Mtu wa kulazimisha ni mbakaji. Mtu wa kulazimisha mfanye naye ngono, anakuambia atakupea kila kitu, unaona? No. Unajua penye DJ wao wanasema pull up Mr. DJ pull up man selector. What you need DJ? Eti nani Abu Jalamo ne? Ni mbakaji huyo. Acha kusema ukweli. Ni ukweli. Sasa kwa nini nidanganya ama nimfiche? Unaona? Mwanaume ni kujitetea, unaona? Analazimisha watu. Hata viwete wanajitetea, lakini sasa yeye anakuja kimabavu yani. Alafu sasa anashika kwa shingo, anataka kuniua. Unajua chenye juu ni kuwa akikushika hivyo hata hamu inaenda. Hata dakika moja haiwezi kuja.
hata angenidanganya nenda twende tu hivyo nipe kadogo alafu nitakupea pesa fulani, hata angekuja hivyo lakini sasa anakuja anataka kupigana na mimi mpaka ananifinyia kwa ukuta, nikasema hii hapa. Acha tu tucheke, ni uchungu lakini tunaweza cheka. Amekupeleka kwa zaidi ya clubs 3. Yeah. Amenunua pombe kwa hizo club zote. Na bado umemkataza. Na bado nimemkataza. No. Hayakula. Hadi the following day akakutumia pesa yote. Akanitumia pesa yote akijua vizuri utaenda. Nitaenda. Alafu? Lakini hata kutoka hiyo siku hata in fact hakunipigia. Sijui alisend au jamblock. Sijamblock, juu niliona nikimblock ataona maybe nimemkasirikia. Yeah. Kumblock. Abu Jalamo, itabidi utafute njia ya kuomba. Kuna mwingine ambaye alisema kuwa labda ukienda Mombasani saa zingine tabia mbaya ni ngumu. Juu hata venye utaiomba. Tafadhali naomba tufanye tabia mbaya. So labda atatafuta lugha. So akitafuta lugha na rudi kwako, juu ako na hela na ako na sura. So atafute tu njia na rudi. Aseme mrembo, like nakupenda, wanipendeza. Siwezi kubali juu mimi niko na mwenye napenda. Yeah. Sitaki pesa zake. So umekata. Mtazamaji, venye unasikia tulianza vizuri. Tulikuwa tunataka kupromote huyu msichana juu ni vixen, lakini story ikakuwa ya mbakaji. So anasema Abu Jalamo ni mbakaji. Alikuwa anajaribu kumbaka lakini akakataa katakata, na amemshauri kuwa si wasichana wote wanaenda na wasanii, si wasichana wote wanapendezwa na hela. So hakikisha kuwa kama we ni msanii na ushachukua mtu kama vixen na unataka kufanya naye kazi, fanyeni kazi na uache hizo vitu zingine, labda zikuje baadaye ukishamalizana naye. So hapo Abu Jalamo, ulifanya vibaya. We kama rafiki yangu na kujulisha tu kuwa rafiki yako ndo atakwambia ukweli. So ama unajua nilishampigia this time round, sijui kama anaweza pokea simu yangu. Acha tu tujaribu. Abu Jalamo ndo asiseme kuwa ilikuwa uongo. Abu Jalamo. Cameraman, unaweza zoom? Ni Abu Jalamo. Abu Jalamo. To copy this tune, dial 11 for 1 shilling and 50 cents daily. Hajapokea. Tulikuwa tunajaribu hapo kumpigia ndo atuelezee. Hauna namba ya security hata mmoja? Ama uwezi kumbuka jina ya security? Kumbuki. Na ukumbuki? Time tulienda kwa hiyo club yenye alikuwa ananifanyia hivyo, hakuna security tulikuwa na yeye. So sijui walipanga nao security, sijui Juventus kwa tunaenda nyuma ndo tulikuwa kwa barabara ndo security, kila mtu akaenda njia yake. Alright. Yeah. Venye unasikia anajaribu kuambia kuwa kama we ni vixen na unafanya kazi na wasanii, kuwa mwangalifu.
kuna wengine ambao wanaweza kuwa na nia mbaya. Sasa ni hizo mbili tu ndo umekumbana nayo, wale ambao wanaenda na pesa yako na wale ambao wanaweka ma feelings. Yeah, hizo tu peke yake. Saa zingine inakuwa ngumu, saa zingine inaweza kuwa ngumu. So wale ambao wanataka labda wakutafute mtandaoni, unaweza waambia labda TikTok, Facebook, kama uko YouTube na vitu kama hizo, ama namba yako ya WhatsApp? Okay, mimi social media zote nitafute Kaspoila Mash. Namba yangu ya WhatsApp ni 0794 65 18 26. Yeah. Wapige hata usiku ama kuna saa? Mimi haina limit na time, unaweza piga wakati wote. Lakini usinitafute na mapenzi, tafute story na kazi. Mbona si mapenzi? Mapenzi hapana, juu niko na mtu napenda. Ama juu Abu alijaribu kubaka ukaacha? Hapana. Mapenzi bado unafanya? Mapenzi mimi niko na mtu napenda. Lakini sina yeye. Sina Jalamo. Si huyo. Asante sana venye umesikia, tulikuwa hapa na Vixen mwenyewe. Pia unafanya labda actress ama ni Vixen tu? Vixen tu, but mtu kama anataka labda ufanye mchezo wa kuigiza kidogo, wewe kama bibi yake, sijui mnabishana hapo kwa nyumba, unafanya vitu kama hizo, unaweza ama ni dance? Naweza. Yeah. So wale ambao labda wanataka actress, wale ambao wanaweza fanya mchezo wa kuigiza, bado wako hapa, unaweza mtafuta. Amewapea namba yake ya WhatsApp, amekuambia venye unaweza mpata social media na kama kawa. Nikimalizia nasema ya kwamba kama unajua vizuri we ni msanii, tafadhali anza na kuheshimu wale ambao unafanya naye kazi. Ukimheshimu, hapo ndo atakuuza hapo nje. So unajua huyu msichana alifanya na Abu Jalamo, alafu kila mtu saizi najua akimuuliza atamwambia usifanye kazi na Abu, usifanye kazi na Abu Jalamo. Alafu unajua hawa ni wale ambao wanapatana na wengine, alafu saa zingine wako kwa group, wako kwa kundi fulani na asemi kitu kama hicho. So unapata kuwa unakosa sifa. Alafu ni mara ya pili tunazungumzia kuhusu Abu Jalamo na swala moja tu. Sasa Abu Jalamo na wengine ambao wako hapa, wasanii ambao wanakuja, tunasema upcoming artist, wale ambao bado wako chini, lakini tunajua vizuri watakuwa mahali. Utakuwa tu mahali ukifanya chenye inafaa. Tafadhali. Sasa kama uko hapo Abu Jalamo na wafuasi wake na wale ambao wako karibu naye, au mwambie na umjulishe. Si kitu poa. Hata si kama LTN. Kitu ikitokea huwa tunaisema venye iko. Hata tukifanya kibaya tunasema samahani, tusamehe, haitarudia tena. So haikuwa poa na we are very sorry by the way. Unajua venye ulikuwa unasema hiyo story, saa zingine I was making some fun, but we are very sorry for that and we hope haitarudia tena. Sasa wale ambao utafanya naye kazi, natumai utakuwa mwangalifu kabisa. Gari ikikuja tuseme tu ziko tu mbili, kaa kwa ile ingine, acha kukaa kwa ya msanii. Pale manager anakaa hapo ndo penye nitaka. Na manager amechukua hatua gani? Amemuongelesha juu ya hiyo? I think wameongea. Yeah. So itabidi tutafute manager yeye pia tuambie ilikuwaje. Yeah. Asanteni sana, tukutane tena. Ni LTN Luo Trending Nation. Kama uko na jambo ambayo labda ungependa watu wasikize, unaweza tupata kwa hizo nambari ambayo ziko hapo chini. Asante sana, ni mimi wenu Omari Nash. Omari mwanamke ni mchoyo, hakuna maziwa lakini bado atapika chai ya rangi. Ama tunaweza sema ni nyuma ndo inauza mbele. Kauno ko bedo mayot, lakini ne upcoming artist mag joangla kindly weuru nyanyasa nyithi ji kamano, mostly to ladies. Ok dich gi pesa like udwaro ni maybe uneno ni ubeyo kata pesa. No, ok ji te
madwaro gino. Kila ng'ato biro mondo many pesa Nairobi ka, by the way, but ok wabiro mondo mi wanind kodu kwasenindo kodu kok wayud pesa. Ma is the second time wayude wachni kendo. Koro mae to ok ang'eyo nyakwara Mogi gima ji dhi wacho, lakini mae to koro rach Abu. Mae to koro rach. LTN. Luo Trending Nation.